Oya, babu vipi, mbona unapigiwa simu upatikani? Tuondoke fasta, kuna kazi ya kumada chapu. Wow, yule mdada kapendeza. Nice, ndo tunaenda kutana naye. Hi. Wewe. Hivi kumbe nyinyi mnafahamiana eh? Ya, niliwahi kumuona mahali fulani vi kama sikosei. Alikuwa yeye pamoja na mdada mmoja mweupe mweupe ana low cut. Oh, kweli wanasema milima haikutani, binadamu wanakutana. Na kipindi hicho ambacho nakutana naye, ulikuwa bado upo kwenye ile kampuni yako ya mikopo? Hapana, nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni moja hivi. Baada kuona bosi simuelewelewi, nikaondoka kwenye hiyo kampuni. Ah, okay, ndo maana angaliana yenu ni kama watu ambao mshawahi kuonana kabla. Ya, ukiwa mwangaikaji lazima ukutane na watu wengi. Ah, okay. Ah, Nora, huyu dada ni agent wa kampuni ya mikopo. Kama unakumbuka ile siku tulioko kwenye bembea nilikuacha na kuambia na kuna nyumbani kuna watu wamekuja kutoa vyombo vyangu. Ndio ilikuwa dada pamoja na kampuni yake walikuwa wamekuja kuchukua vitu vyangu baada ya kuchelewa kurejesha marejesho. Ah, okay. Yeah. Haya bwana wewe, nimefuata marejesho kama kawaida. Ah, leo siko vizuri, naomba uje kesho. We, ikifika kesho utapigwa penalty na deni litazidi kuwa kubwa. Kwani unadaiwa kiasi? Ah, usijali, ni kiasi ambacho namudu kukilipa. We, na kama una kimudu mbona unasumbua kwenye kulipa hadi inafikia stage tunataka kuchukua vitu vyako kama zamani? Agent, naona sasa unataka kunizalisha mbele ya mgeni wangu. Hapana, ili jambo liko wazi. Na ndio maana ukija kuomba mkopo lazima uje na wadhamini. We mkaka, au unataka niseme mbele ya mgeni wako kiasi unachodaiwa? Ah, no. Naomba tuzungumze pembeni. Nora, tafadhali naomba usaidie kufua hizo nguo. Oya, vipi ndota? Oya, kwanini upatikani kwenye simu mzee? Simu nilizima, ila ni story ndefu, tuende kwenye point, okay? Ah, simu yako haitakiwi kutokuwa hewani hasa kwa kipindi hiki. Okay. Kama nilivyokuambia, nilitega kinasa sauti kwenye koti la moja wa wale machawa wa Kisai. Na muda mchache uliopita, nilikuwa nafuatilia mazungumzo yao. Na kwenye hao mazungumzo yao, kuna kitu nimegundua. Wana mpango wa kuzirudisha zile footage. Watazirudisha ya kati flash tunao sisi? Kuna dogo mmoja hivi mtaalamu wa IT, ndo wanataka kumtumia kuzirudisha hizo footage bila kuchukua flash kutoka kwetu. Oya, hivi hizo mambo zinawezekana? Oya babu, kuna watu ni watundu mzee. Oya, kwa tunafanyaje mtu wangu? Inatakiwa tudili na huyo dogo. Ingekuwa vema zaidi, tungeanza kukutana naye sisi kabla ya kukutana na wale wapuuzi. Okay, huyo dogo ni yupi na tunampataje? Simjui hata kwa sura, ila jina lake ndo hilo. Joel Martin. Inatakiwa tumpate chapu, ila tayari tuko nje ya muda. Sikia, hatuko nje ya muda. Mimi namtimue manzi aende kwao chapu, alafu kuanzia sasa hivi tunaanza kumsaka udogo. Hapana, tumeshachelewa kwa sababu huyo manzi hapo alipo tayari ana maswali mengi sana kichwani kwake baada ya kuniona hapa. Na hakuna mtu yeyote wa kumjibu maswali yake isipokuwa wewe. Na usiruhusu ukamwacha akaenda nyumbani bila kumpatia majibu ya maswali yake. Nimekuelewa. Okay. Kwa hiyo hadi sasa hivi uko na kazi ngumu ya kumwaminisha yule manzi vitu ambavyo ni ngumu kuviamini. Mimi wacha niendelee kuwafuatilia ili hata kama wakikutana na yule dogo tujue tunafanyaje. Thank you.
Hichi ndo kitu pekee ambacho mamako alikuwa anakitunza kwa muda mrefu sana. Nani ajiosia kwamba siku akifariki nikukabidhi hiyo kifaa na ukitunze. Usije ukakipoteza kwa sababu kina maana kubwa sana. Aha. Ni hivyo tu ndo alivyokuambia ama kuna maneno mengine umesahau kunieleza? Ni hivyo tu. Hakukwambia maana yoyote ya kutunza hii kitu? Hapana. Wewe una kichaa? Hapana. Hiki ndo kitu pekee ambacho mama yangu ameniachia kama urithi. Na kwa maelezo yake, ameniambia kwamba nikitunze sana. Kwa maana gani? Mimi sijui, nimeachiwa tu. Okay. Basi kitunze. Uenda kikawa na maana kubwa hapo baadaye. Ya, nahisi hivyo. Okay, poa, basi wewe nenda kamalizane na mchumba. Mimi wacha nikachimbe. Tutawasiliana. Make sure unawasha simu. Poa, baridi. Una maswali mengi? Sana. Nipo tayari kuyajibu. Kambe, kambe. Sase plambe, plambe. Plan B, plan B. Sase plan B. Kijana, usiogope, karibu. Karibu sana. Yule dada ni nani? Kama ulivyoona ni mtu wa mikopo tu. Mimi nimekopa kwenye kampuni yao, hivyo na yeye ndo agent aliyepatiwa mimi kunifuatilia. Oh, ila na wasiwasi naye. Kwa nini? Yule dada ni tapeli. Hata siku nakutana naye, nilikuwa na dada yangu. Na yeye alikuwa na kijana mwenzio wa kiume, walitaka kumtapeli dada yangu. Ila yule kijana mwisho siku akaishia ku Ilikuwaje? Acha tu tuzungumzie story, maana utanielewa. Ile yule mwanamke ni mtu mbaya sana. Ndio maana nataka kujua nyuma ya hiyo story kuna nini. Ilikuwaje kwani? Maana yule dada mimi namfahamu, hajawahi kuwa tapeli kabisa. Naitwa Don Kisai. Najua haunifahamu ila mimi ninakufahamu vilivyo. Nafahamu kwamba wewe ni mtaalamu na mbobezi wa masuala ya internet na IT kwa ujumla. Hivyo ninahitaji utumie ujuzi wako, kuna jambo nahitaji unisaidie. Jambo gani bwana? Nisikilize KP, yule dada ni hatari sana. Na hata siku nakutana naye, alikuwa kavaa vizuri hadi nikampenda. Ila leo namuona kavaa kiunikiuni tu, yani yule dada ni tapeli walai. Mimi kwa vichache ninavyojua kuhusiana na huyo dada. Zamani alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni fulani hivi. Ila hakudumu sana na hiyo kampuni. Akaachana nayo, mwisho akaajiriwa kwenye hiyo kampuni ya mikopo aliyopo sasa. Hivi na kuingia akilini kweli? Kampuni gani inaweza kumwajiri mdada muuni muuni kama yule? Kampuni inayofanya kazi ni kampuni ya mikopo midogo midogo ambayo inajihusisha kukopesha watu wa huku Uswahilini. Kwa mavazi yake ni sawa sawa kabisa, kwa sababu huku tunaishi Uswazi, watu wameisha chini mno. Kwa hiyo akivaa vile inakuwa ni sawa kuendana na sisi, kwa sababu akivaa masuti watu huku wataogopa kukopa. Watahisi labda ni mikopo yenye mariba makubwa, mabenki ama nini. Ndio maana anakuwa vile ili kuendana sawa na sisi. Yaani najaribu kukuamini lakini
Kitendo alichofanywa dada yangu kilianzia kwa yule dada. Inawezekana kweli, ila pengine alitumika na yule kampuni aliyokuwa akifanyia kazi bila yeye mwenyewe kujua. Kwani dada yako alifanywa kitu gani na huyo mtu alishirikiana na yule dada? Je, mnamfahamu huyo mtu na mmechukua hatua gani za kisheria kumfuatilia huyo mtu ama ni nini kinaendelea? Mimi simfahamu huyo mshenzi kwa sababu sikubahatika kuonana naye hiyo siku. Na laiti ningemuona hiyo siku, ningefuatilia hadi kukamatwa na kushikishwa adabu kama nilivyofuatilia simu yangu kwako. Ila tu dadangu ana mambo mengi mbele yake, ndio maana ana muda kumfuatilia huyo mpuuzi. Na huyo mtu kwani alimfanya nini dada yako? Ah, ni mambo ya kishenzi tu, ila kiufupi ni lipuuzi limoja ambalo alistahili kuishi hapa duniani. Hata nikikuambia utaishia kusikitika tu. Nimepoteza flash yenye video na picha. Sasa nahitaji kuzipata hizo footage. Je, naweza kuzipata hizo footage tena? Not so simple as you think. But easier as you wish. Kama wewe kuzikopi kwenye device nyingine. Yeah. Nilizikopi kwenye laptop yangu. Nako pia nilikuja nikazifuta. Basi zinawezekana kurudisha kwenye hiyo laptop yako. Na maanisha kuwa nilizifuta hadi kwenye recycle bin. Haziko pia. Even though ulizifuta, lakini kama uliwahi kupreview kwenye hiyo kompyuta yako, basi uwezekano upo. Ama uliwahi kukopi, ni sawa pia. Zinawezekana kuzirudisha kwenye hiyo laptop yako. Yes. Kwa hiyo dada yako hajachukua hatua zozote zidi ya huyo kijana. KP, tuachane na hizo story, ni za kuumiza na kuchanganya sana. Okay, lete story nyingine. Kwa nini ulireact nilivyokitupa kile kikamba? Nora, kile sio kikamba, bali ni kitu cha thamani na cha pekee ambacho linachia marehemu mama wangu. Oh. Joeli Martin. Okay. Nahitaji uifanye hiyo kazi. Utanilipa nini nikifanya hiyo kazi? Wewe unahitaji nikupatie kiasi gani cha pesa? 200,000. Okay. Nitakupatia hiyo na pia nitakulipia ada ya mwaka mmoja kwenye masomo yako. Basi sawa. I am ready. Kama hiyo laptop yako ipo, nipatie nizirudishe hapa sasa hivi. Hapana. Hiyo laptop haipo hapa. Kikubwa umekubali tufanye kazi. Hivyo kesho asubuhi na mapema uje ofisini kwangu alafu tutaifanya hiyo kazi. Kuna detail kidogo inatakiwa nipatie za laptop yako kama nitaweza kurudisha kwa kutia laptop yangu. Okay. Okay. Hakuna shida. Vipi? Waves za sauti za eneo hili zinasafirishwa na kusikizwa na mtu mwingine. Sasa sijui ni mpango wenu ama mmetegea hicho kina sauti. What? Yeah. Huo sio mpango wetu. Basi sawa, acha ni disconnect kwanza. Ila kwa uhakika, mazungumzo yote mlikuwa mnazungumza hapa yalikuwa yanasikizwa na mtu mwingine. Nani na kila sauti hapa? Au kuna spy kati yetu? Hapana mkuu.
hiche? Nini hiki? Mkuu, atakuwa yule mwanamke. Kipindi ambacho nimekwenda kumkamata, ndipo ameniwekea hiyo chip. Opisi! Uli uzembe! Sorry. Oi ndota. Oya, jaa huku mwanangu, tumeshtukiwa. Ehe, imekuwaje? Ndiyo, tumeshtukiwa. Ila yule dogo anataka kurudisha zile footage kwa kutumia laptop ya Kisai. What? Yeah, ndo hivyo. Ila hilo zoezi limeshindikana kufanyika kwa sababu Kisai hayuko na laptop yake. Ila wamekubaliana lifanyike kesho. Okay, tunaweza tukafanya jambo leo. Ndiyo, inatakiwa tudili na huyo dogo kwanza. Ikiwezekana tumalizane naye leo leo. What next? Kwa sasa acha kila kitu unachokifanya. Tuanze mchakato wa kumfuatilia yule dogo. Okay, umepafahamu anapoishi? Hapana, bado napambana nijue ni kwa namna gani nitapafahamu kwake. Kwa sababu anaonekana ni mjanja mjanja sana huyo. Nikisema nimtafute kimtandao mtandao, sitampata. Huyu inatakiwa tudili naye ana kwa ana. Ikiwezekana tumteke. Okay, mimi namtimua udemu. Kwa tunipatia maelekezo. Poa, achana na huyo demu kwa sasa na kupotezea muda. Tuingie mzigoni. Gacho. Nora, mfanya uende nyumbani, kuna sehemu nataka kwenda. Kuna nini kwani? Nora, siwezi kuelezea zaidi, fanya uondoke, tutaonana wakati mwingine, okay? Lakini mbona ghafla hivyo? Si uliniambia leo uko free, hauna safari yoyote. Nora, sina namna nzuri ya kukuelezea ukanielewa. Fanya uende nyumbani kwenu. Sawa, lakini naomba nikuulize swali moja. Nafikiri sitakuwa na majibu ya hilo swali lako. Sina muda na urafanya uondoke kwenu. Naomba unijibu kwanza. Kwa nini unatembea na kikaratasi chenye jina Joeli Martin? Au naona mfahamu? Kwani naona mfahamu? Ndiyo, namfahamu vizuri sana. Ha? Kwa hiyo kama unategea kinasa sauti, ina maana mazungumzo yote tuliyokuwa tunazungumza hapa yalikuwa recorded. Sahihi. Huyu mwanamke mpuuzi sana. Ina maana akajipanga kushindana na mimi. But also I can investigate ni nani ambaye alikuwa na spy. Hapana. Haina haja. Nimeshajua mtu anayenifuatilia ni nani. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuwa makini, kwa sababu kama unasikiliza tulikuwa tunazungumza hapa, ina maana watakufuatilia wewe. Umesema unamfahamu. Ni nani huyo mtu? Ah, achana naye, ni mpuzi mmoja tu. Wacha mimi niende ili wewe uwae kwenye shughuli zako za mwanamke. Nora. Nisikilize, niambie kwanza, huyu kijana ni nani? Wewe si ulikuwa na kikaratasi chenye jina lake? Alafu sasa hivi unaniambia umjui? Embo acha kunienjoy bana. No, ndo niambie sasa ni nani? Anaishi wapi? Anafananaje? Na anapendelea kwenda maeneo gani? Wewe kwa nini unamfuatilia hivyo? Nora, niambie kwanza alafu nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini namfuatilia. Kwa hiyo sasa hivi hauna haraka tena. Nianze kukuelezea habari za huyo mpuuzi? Yeah, sina haraka sana. Mbona sikuelewi? Njoo kwanza tukae chini hapa tuongee vizuri. Kaa hapo niambie sawa. Niambie, huyu Joel Martin unamfahamu kivipi? Kwa hiyo kilichokufanya nirudishe hapa ni kuhusiana na huyo kichaa? Yeah, Nora. Kwa hiyo nikikwambia utanifukuza tena kurudi kwetu? Hapana, sitakufukuza tena. Utabaki hapa mpaka utakapoamua mwenyewe kurudi nyumbani kwenu. Sawa. Haya. Mimi nasubiri uniambie huyo Joel Martin ni nani. Kama atakuwa ananifuatilia mimi utakuwa unajisumbua. Maana watanifuatilia kwenye kila aina ya mtandao ila hawataweza kunipata. Namaanisha wanaweza kukuvamia hata unapoishi na wakakudhuru. Nyumbani kwangu pia nimetengeneza system ambayo hakuna mtu anaweza kuvamia. Na wala hakuna mwizi yote anaweza kuingia na kusogelea eneo ninaloishi. Brilliant. Joeli Martini ni mwanafunzi mwenzangu na soma naye masomo ya IT. Oh, ni mtaalamu sana wa mambo ya kompyuta. Yeah, ni mtundu sana. Anakipa sana sifa cheo chetu. Maana tukishindana na vyo vingine katika masuala ya teknolojia, ni lazima tutoe kimasomaso. Sasa kwa nini unamuita kichaa?
Ni kama hivyo tu, kwa sababu anajua sana masuala ya interneti. Basi kila siku wanabadilisha wanawake pale shuleni. Hata mimi wanantongoza kila siku. Na anaishi wapi huyo Joel Martin? Kwa nini unataka kujua vingi kumuhusu? Uwe niambie tu anaishi wapi, alafu mimi nitakwambia ni kwa nini nakuuliza kumuhusu. Okay, anaishi Sabato Street, plot number 7. Okay. Haya, niambie kwa nini unanihoji kumuhusu? Kama unavyojua, mimi nasumbuliwa sana na hawa watu wa mikopo. Hivyo nilikuwa natafuta mtu ambaye ni mtaalamu kwenye masuala ya kompyuta ili anisaidie kufuta jina langu kwenye zile system zao ili nisiwe nadaiwa. Ndio maana nikawa na karatasi cha huyo mtu kwa sababu nasikia anajua sana mambo ya kompyuta. Alafu ndo isho unazozipenda hizo, na wewe usiwe hivyo. Kama ulikopa pesa ikakusaidia, basi hauna budi kuilipa. Usipende shortcut katika maisha. Nimekuelewa. Nafurahi kama umenielewa, naomba unipige picha. Okay. Leti simu nikupige. Now wake up, pose. Now wake up, pose. Najibinua. Checky my pose. Checky my pose. Najishaua. Basi njia tupige selfie. Ah, okay. Nzuri. Wapenda nao. Nani hapo bado kuhusu jina hili? Pole zetu bwana. Tunaomba tupige picha basi. Picha. Aina shida. Mimi kwenye vita vya maji maji. Nilikuwa kando kamera mani na shuti matukio. Umegeuza. Mapenzi yenu baba. Ni matamu kama pipi. Kukandana. Are you playing? Kama kukuna jonsa. Basi naomba unisindikize nyumbani mimi ni wai. Okay, basi acha nichange nguo afu tunaenda. Okay. Hey. Oh, sorry, nikachukua kimkoba changu. Hapo hapo. Vipi, uko wapi? Mbona unauweka mzee? Ndio namsindikiza yule manzi kwao. Lakini tulikubaliana umteme tuingie mzigoni. Mbona unayumba mzee wangu? Tulia, kuna update muhimu ambazo nimezipata. Zitatusaidia sana. Okay, nakuamini. Okay, nitakupigia. Sasa sikia, kuna jambo la muhimu sana nataka nikuambie. Jambo gani? Thank you.
Okay, nimeelewa. Simu yako na salio la kupiga? Yeah. Mimi naomba unazime nipige mara moja. Ah, mtu wenyewe hapatikani. Alafu mimi naona niishie hapa. Sitaki kufika kwenu kabisa. Sawa, hata hapa sio mbaya. Tutawasiliana basi. Okay, tutawasiliana. Bye. Bye. Telema. La vie c'est un combat. Oh la la te. Telema. Mwana moibi. Okokufa na mabanga. Mwana moibi. Ogo kufa na mabanga. Halo. Mhm, nipange. Nimepata details zote za udogo. Hadi mahali anapoishi. Good. Kazi ianze. Yeah, nimejua mtaa hadi nyumba anayoishi. Ndio nataka nielekee sasa hivi. Ikiwezekana tumteke udogo. Maana kisa itakuwa amemwahidi pesa nyingi sana zitakazomfanya sisi tusikilize sisi kwa maneno yetu. Okay, nenda kachore ramani. Okay. Okay. Basi sawa. Tutaonana kesho. Jitahidi usipatikane kwa namna yoyote ile, maana ni lazima watakufuatilia. Wakinifuatilia mimi, they will waste their time. Maana mimi ndio nitawapoteza tu. No one can catch me. I like it. Cha kuzurura ndo unarudi saa hizi mtoto wa kike. Iko chakula utapika saa ngapi? Nitapika tu dada. Mimi siwezi kukaa nyumbani kama wewe. Ni lazima tu nikazurure. Ehe. Leo ulienda kuzururia wapi? Nimetoka kwa ile rafiki yangu. Juzi kwa rafiki yako. Jana kwa rafiki yako. Leo tena umetoka kwa rafiki yako. Nora mdogo wangu. Kuna rafiki hapo ndo tayari. Dada bana, ni rafiki tu. Aya, na kwa nini jana aliondoka siku bila kuonana na mimi? Eti anasema tumbo lilikuwa linamuuma. Aya, ila mwambie anakuja mchana tufahamiane, maana milima ikutani. Tusije tukakutana barabarani mwe tukatukanana, kumbe ni rafiki wa mdogo wangu. Hivi kumbe amjuaje? Jamani, nimjue kwa nimemuona lini mimi? Leo nilipiga naye picha, ngoja nikuoneshe. Okay, tumuone.